Baba wale sio watu wazuri. Kivipi? Mimi niko na business. Yaishia hapa hapa mama. Hey, kwa sasa hivi si ndo kubadiliana naye kwa kitu chochote kile. Namba funguo. Kumbe huko. Hai mwanangu mshamba kishenza. Aya imewaka simba. Eh, hii ni telepo kwapo. Tap. Wacha. Ah, kwa mzima. Ora. Eh, hapa nimeelewa. Sasa tulia. Kuna kingine la ukijui bado tangu. Hii ni mara ya mwisho. Sasa hivi ukipiga nitakuwa na. Nitakuwa kabisa ni kutengeneza mifumo. Ninaomba nisaidie. Ukipiga nitapokea, ukituma message nitakupa jibu. Mazena noma mwanangu, mimi nitakupa. Sasa siku 10. Ukipata tena. Sasa mwanangu ukipata kati ya pesa mwanangu unazo tu mwanangu. Kuelewana tukaka. Mbaya huyo.